Baadhi ya wafanyabiashara wanapata changamoto ya kuongeza mapato ya biashara zao. Unaposhindwa kuongeza mapato ya biashara yako, kuna uwezekano mkubwa wa biashara kupata hasara. Mbinu gani sasa inabidi utekeleze ili uweze kuongeza mapato ya biashara yako? Video hii inaeleza jinsi ya kupanga mikakati 8 kuongeza mapato ya biashara ya bodaboda. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mikakati 8 ya kuongeza mapato ya biashara ya bodaboda. Inabidi utekeleze mikakati 8 ili uweze kufanikiwa kuongeza mapato ya biashara ya bodaboda kama ifuatavyo. Namba 1 ni kuwasiliana na abiria kujua wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha taratibu ya kuwasiliana na abiria ili kufahamu kile wanachopenda. Abiria wanaweza kukueleza aina ya pikipiki za bodaboda wanazopenda, muda wa kuanza na kufunga biashara ya bodaboda, bei wanazopenda za bodaboda na kadhalika. Namba 2 ni kupunguza nauli kwa abiria wanaosafiri mara kwa mara. Kuvutia abiria, unashauriwa kupunguza nauli iwapo abiria amekuwa anatumia safari zako au safari za pikipiki zako mara kwa mara. Namba 3, kutangaza biashara bodaboda kupitia redio, televisheni na hata mitandao ya jamii. Iwapo unataka kuongeza mapato ya biashara bodaboda, unashauriwa kutangaza biashara yako kupitia vyombo vya habari kama redio, televisheni na hata mitandao ya jamii. 4 ni kupunguza nauli za bodaboda siku maalum ambazo utakuwa umechagua. Njia mojawapo ya kushawishi abiria waje kwako ni kupunguza nauli za bodaboda. 5, kupunguza gharama za kununua pikipiki za bodaboda. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza nauli za bodaboda, unashauriwa kununua pikipiki zako za bodaboda kutoka kwa wauzaji wakubwa wa bodaboda. 6, kutofautisha biashara yako ya bodaboda na washindani wako wa biashara. Kuweza kukabiliana na upinzani au ushindani ndani ya soko, unashauriwa kubuni aina za utoaji wa huduma kwa abiria tofauti na washindani wako wa biashara. 7, kuchagua kundi la abiria la kuwahudumia na kuweka mkazo kwenye huduma za kuwatosheleza hao abiria uliowachagua. Kuweza kukabiliana na ushindani, unashauriwa kuchagua kundi la abiria la kuwahudumia na jitahidi kutoa huduma ambayo wanapenda. 8, kutoa zawadi kwa abiria ambao wanasafiri mara kwa mara. Kuweza kukabiliana na ushindani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa abiria wanaosafiri na pikipiki zako mara kwa mara. Tumefika mwisho wa video yetu kuhusu kupanga mikakati 8 ya kuongeza mapato ya biashara ya bodaboda. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.